Kiswahili moja. Ilikuwa linafuatwa sana na vipepeo pamoja na nyuki kwa ajili ya kutengeneza asali. Kwa hiyo hiyo huwa ilikuwa huwa ambayo mama alikuwa anapenda sana kulitunza na kulifanya spesi kuliko maua yote. Mama alikuwa iko razi maua yote ya nyauke, lakini hiyo alimwagilia maji ili likuwe. Hilo huwa lilikuwa po nyumbani kwenu? Ya, nyumbani kwetu Ilala Kota. Alipokulia Sheta, kina Sheta pale kwetu hapa. Hilo huwa yani lilikuwa po, hadi leo hii lipo. Ni huwa ambayo mama analipenda na analifamini, sababu ilikuwa linavutia. Kwa hiyo katika kuvutia kwake nyuki pamoja na vipepeo walikuwa wanapenda kuvutile ua. Ni mfano wako wewe. Kwa hiyo so beautiful. Thank you. So beautiful. Thank you Nuhu, lakini unanitafutia matatizo. Si hujamaliza, wewe unataka mimi shilo nifanye nini Nuhu? Mboe, mbona hivyo? Sijamaliza kuongea. Kwa mwanamke mzuri sana, unafikira. Kila mwanaume akikuwa anatamani aje kutua kwa kuwa ni mfano wa ua, na sisi ni mfano wa vipepeo na mfano wa nyuki kwako. Sasa hizo tatu unazifanya nini? Hizo tatu zako za Shilole, za Shishi Baby unazifanya nini? Au na mimi unanichora? No. Ehe, niambie. Niambie kitu kimoja kile kitu kinachotokea kwa sababu kwenye hii dunia. Unajua? Wewe mwanzo kwa vipi ni nani? Unaelewa? Lakini baada ya mimi kusoma kujua Mungu alipanga nini katika mwili wangu na kwenye maisha yangu. Baada ya mimi kusoma tatu nikajulikana nani ni nani. Na nashukuru Mungu sasa hivi hata nikatia wimbo. Mashabiki wangu wanajua kwa kuwa mtu amefanua hata kama nina mashabiki wachache. Lakini naamini hao wao ndo wananifanya niwe tu. Nitakaposimama nitaongea nitaimba nao pamoja. Naamini nilijua tatu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na kila kitu kwenye dunia kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo umeachana na vitu vingapi? Vitu vingapi ya mimi nitakuwa navyo leo au uko navyo? Unaelewa? Lakini endelea unaishi kama binadamu. Ya mambo ya kipuzi yanatokea katika maisha kwa binadamu yote. Na uweze kujua kisa mambo ya kipuzi umeyafanya katika maisha yako. Ndio pale unaangalia unafanya nini, unaendelea na maisha. Natamani natamani uwe mpenzi wangu serious. Natamani nikumiliki, nikuridhisha, nikufanye kila kitu kama mwanamke, lakini nashindwa kukwambia sababu ulikuwa my dream girl toka kitambo, sio wakashiori kwa kitambo na kusumbua kwa kitambo kwa kile ulipo nipi nafasi kwa mwana ume kwa kwa najua ushatika najua ushatika amna mwana ume ambaye umjui. Trust me, I believe kwa unahitaji upendo na mimi nahitaji kutuliza akili yako. Sasa unataka kutuliza mi akili yangu na Shilole utanituliza akili yako, akili yangu mimi na wewe na Shilole inakuwaje? Mbona unataka kunifanyia vitu vya ajabu? Unataka kunigombanisha mimi na rafiki yangu? No, eh, Shilole is not my best friend, lakini ni mshikaji, sawa? Yani ni mshikaji, ni msichana ambaye namjua, ni rafiki yangu. Yani unaona itakuwa vibaya, alafu mimi sipendi maneno, sawa? Mimi sipendi maneno. Mimi napenda tunakutana, mambo poa, vipi, everybody is happy. Sawa. Hapa tayari sasa hivi tunataka kwanza kubadilisha dunia tena nu. Unajua mimi sipendi maneno na yani na Shilole alishanitamkia, tena sio kunitamkia. Kasema mbele yako na umemsikia. Unaona? Kwamba hataki mimi sitaki, mimi mbona na appreciate kama mshikaji. Yaani no, unakosea kwa sababu kesho kutwa minda nikwambie kitu wema. Uniambie nini nu, utaniambia vitu gani sasa hivi? Lakini utaniambia vitu gani ha? It's not possible. Yaani ni kitu ambacho kiko very very impossible. Sio nakuvunja moyo, nakwambia ukweli nu.
Nakwambia ukweli. Unajua in life sio So, kila sasa kitu mimi ambacho, nifanyeje? sio kila kitu ambacho unakipata, unakitaka unakipata. Si unajua hivyo eh? Kwamba katika maisha sio kila kitu ambacho unakitaka Hilo swala unakipata. nani? Yes, basi mimi namrespect sana Shilole. And nakurespect wewe pia. I appreciate umenipigia simu umeniambia how you really feel, lakini it's something that haiwezekani kutokea no. Unaona? Yani haiwezekani kutokea, not today, not tomorrow. Haiwezi kutokea, yani iko hivyo. Sawa. Okay, yani inabidi tu wewe ulearn. Najua sio rahisi ku accept, lakini learn ku accept. Sawa, kwa sababu ndo hali halisi jinsi ilivyo. Haiwezekani Complicated. ikatokea. Utaniambia kitu gani kingine no? Nimesha kuambia kwamba haiwezekani. Kama unanikatisha tamaa kihivi, unaniambia nitakwambia kitu gani? Aya, kitu gani? Kitu gani niambie na kusikiliza, kitu gani? Kitu nitakwambia ilikuwa ni hicho tu. Nothing new. Sama no, kila siku unatongozwa. Unaambia maneno mapya mazuri na zaidi anayoongea. Lakini mimi nimeongea kwa mapenzi, nimeongea kama mwanaume na kwa kujiamini pia. Lakini inawezekana pia nikawa nimekukwaza. Amna, hujanikwaza kwa sababu kumwambia mtu hisia zako sio kitu yani sio kitu kibaya. Kusema hisia zako it's not a bad thing. Tena it's a very good thing kwa sababu umefeel kitu, umekuwa jasiri enough mpaka umenipigia simu na umeniambia then yani umetumia ujasiri sana. Unaona? So I appreciate it and thank you. I thank you so much. Kupendwa raha. Unadhani kupendwa ni raha sana, lakini unapopenda hapawezekani kwa sababu mimi siwezi asiko kwenye yani siko kwenye yani kwenye nafasi ya kukubali na yani ya kukubalia what you're telling me. Unanielewa? Umeshanielewa kwamba nafasi yangu hainiruhusu kukubali, you understand? Kwa sababu first I respect you kama wewe ni shemeji yangu, unaona? Wewe ni boyfriend wa rafiki yangu. Mimi siko hivyo no. Yani mimi sio mtu wa kumchukulia mwanamme rafiki yangu, you know? Yani si siko hivyo. Mimi najua kila kitu, najua mimi nimechora matatu, najua na mwanamke. Lakini pia usinijaji pale kila kujaji akili yako kuwa uwezo kwa namna. Alafu sikia nikwambie nu apart from everything, yani mimi the fact that siwezi kuwa trace, siwezi kudanganya, I mean siwezi kukataa, sijui yani itanishusha mi kitu, itanishusha kweli kuingia mabifu na Shilole, afu mtu anaanza kuingia unaanza kusikia wema sasa hivi uko na bifu na Shilole. No, hakuna kitu, hakuna kitu ambacho waga kinafichika when there's love. Mapenzi kitu kizito sana. No, naomba niache nilale. Sawa. Niache nilale, kesho natakiwa niamke asubuhi sana, najiandaa na Kilimanjaro. Si unaenda kwenye KTMA? Na mimi nafikiria pia akilini mwangu na nina mawazo yangu kama binadamu. Na kila kitu kinatokea kwenye maisha, kama nilivyokuambia, kuna vitu vingi vilitokea katika maisha yako, shit za kipumbavu. Maana lakini ndo baadaye mtu unasahau. Mimi mwenyewe nilishiwa na ndugu zangu wengi, nimesahau, nimefiwa na utongo karibu, nimesahau. Naelewa ujini nimepanda nini akilini mwangu. No, tutaongea kesho basi. Tutaongea kesho basi. Naomba nilale.